Asante sana na wasalimu kwa jina la Yesu. Leo nimetembea kwenye mlima wetu wa maombi wa Embassy Mountain of Fire ambao unapatikana Kuria pale maeneo ya Kehanja sehemu inaitwa Nyatechi. Nimetembea na wanaume saba. Hatujakuja kuomba lakini tumetumwa hapa na Bwana kwa sababu Bwana aliniagiza mapema mwaka huu kwamba nije kwenye mlima huu. Nakumbuka mwezi wa saba mwaka uliopita hapa ndio nilikuja na watu kama 150 kuja kuomba. Baadaye kukatokea moto kutoka mbinguni na kukawa na nguvu nyingi mahali hapa. Hatujafanikiwa kurudi tangu wakati ule, lakini Mungu ameniambia tulipoanza mwaka huu kwamba nije kwenye mlima huu niachukue mawe 12 kutoka kwa mlima huu niende bare kanisani kwenye makao makuu Kisii nikamjengee madhabahu mahali watu watakuja kumtolea dhabihu. Mambo mengine kama haya mimi nikiwa mwana theolojia wakati mwingine yananishinda, najaribu kuyatafakari, najaribu kuyapiga na akili za kwangu inakataa, lakini naamua kutii alichosema Bwana. Kwa hiyo leo niko hapa Kianja kuyachukua mawe 12 alivyosema Bwana. Itarudi bale kwenye makao makuu ya Kisii nimjengee madhabahu alionionyesha mapema mwaka huu mahali watu wake watakuja kumtolea dhabihu au tunayoita altar offering. Dhabihu hiyo tutakuwa tutaitoa vile Mungu atatuagiza, na wale ambao mnatutazama na mngependa kuparticipate ni dhabihu ambayo ina uwezo mkubwa wa kuyafungua maisha yako. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba endelea kutazama, na kama utakuwa na maswali uliza kwenye namba ya simu ambayo iko kwa screen hapo, na pia kuna namba yangu ya simu hapo. Tutaweza kukuelezea yale tunaweza kukuelezea, yale hatuwezi kwa kweli tutakwambia hatuwezi kwa sababu sisi pia tunaelekezwa. Kwa hiyo tuko hapa na endelea kuangalia hii channel na runinga yetu ili tutakupatia tarehe kamili ya kutoa aina hiyo ya sadaka. Najua sadaka hiyo tutakayotoa itafunja madhabahu za kusimu na itakusaidia wewe na familia yako kuinuka. Labda mtainuka kutoka kwa magonjo fulani au mambo fulani yaliyowashikilia, na Mungu atawahifadhi na atawatengeneza. Kwa hiyo mimi na pia ningependa kuambia wale watazamaji wetu kama mwaka huu ndio tunaanza uchenzi kamili wa mlima huu wa maombi hapa. Na iwapo ungependa kuchangia, nawezekana unachangia 7,000 au 70,000 au 700 au vile ambavyo Mungu atakuelekeza, au kutusaidia kupatina kuchenga mlima huu peke yako, unakaribishwa. Maana mwaka huu tunaanza uchenzi wa mlima. Tutachenga madhabahu, tutachenga hekalu, pia tutachenga vyumba vya kupumzikia, kwa sababu vyumba vya usafi kama choo tumeshamaliza, lakini tutachenga hivyo vingine. Na wewe ungependa kuparticipate ili utoe sadaka yako mahali hapa, utapewa akaunti ya banki ya, na ukitaka zaidi ya details utatupigia simu tutakuelekeza. Mlima huu ni wako na pia ni wetu, na naamini kwamba kupitia kwa mlima huu maisha ya watu wengi sana yatainuliwa na yatabarikiwa. Mungu akuinue wewe na watu wako, akupende zaidi. Tunakuombea mema na mwaka huu uwe wa mafanikio makubwa vile Mungu alituambia, it will be a year of greatness, it will be a great year for all of us and a year of great change. Kutakuwa na mabadiliko kwa watu wengi sana. Sisi tunakutakia mema, Mungu akubariki na kuinue. Ukiwa na maswali yoyote una uhuru wa kutuuliza kwenye nambari ambazo unaona zinazunguka hapo kwa screen yako. Bwana akubariki. Mimi naitwa Pastor Morwabe, ni apostle pale mjini Kisii. Ila kwa leo niko hapa Kianja Kuria, ni kilomita nyingi sana kutoka Kisii, lakini kwa agizo la Bwana ilibidi kwamba nitii nije mpaka hapa. Bwana akubariki sana. Tunakupenda. Shalom.